All right. Ketini. So, jinangu ni scholar nyago vye. Kini leo mna nita, your honor. Kwa Cambodia, your honor. So, hii ni kesi gani? Ni kesi yako. Uliibiwa tena. Nani alikuibia? Daktari. Sasa. Si ulikuwa na kina unye? Na system? Na bado ukaibiwa? Oh, ni mroma. Unajua pia, Yesu alisulubiwa na wezi wawili. Na ule mjanja ndo aliingia binguni. Unye huku iba, watu wa media tulieni. Yvonne unakwara kunyamaza. Wellary, Ansley. Baya sawa. Hii kesi ni ya siku ngapi? 7. Si tumeona hii kitu yote kwa news. Allowance ni? Well, sawa ni 14 days. Nime rule hii kesi ni 14 days. Uko na lawyers ngapi? Na wewe? 54. Guy, kwa nini ni kwaya? Mureduce hiyo. Haya, kabla tuanze, daktari, unataka kutuombea na usiimbe. Na usi quote Bible verse wrong hapa.